Tuna shukuru serikali kwa sababu kuna project mingi sana zimekuja starehe. Kuna Ngara housing project ambayo iko hapa. Ngoja kwanza. Kuna housing project ya Ngara housing project ambayo ilianzishwa na serikali hapa. Na sisi tuna support rais. Kwanza mimi na support rais sana. Lakini wakati hizo nyumba zilikuwa zinajengwa, more than 2000 mechanics wamefukuzwa kwa hii barabara. Hawana pahali ya kwenda. Lakini hizo nyumba ukienda uone zile conditions zinayoko na serikali, hakuna mtu wa starehe hata mmoja anaweza afford kununua hizo nyumba. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali before they do any they launch any project hapa starehe, wawe wana consider watu wa starehe, kwa sababu hatutakuwa tunaona soko inajengwa inawekwa watu wengine. Nyumba zinajengwa, watu wengine wanaingia. Kwa hivyo sisi tunasema tumechoka na soko ya Mwarero ni ya hawkers, na ni hawkers pekee wataingia.